ni nini unaweza divide vijana? Ni nini unaweza divide vijana leo? Mimi kwangu sahihi, najua chenye naharibu sisi vijana kama hivi. Mambo kama pombe, nakuta mtu kuanzia asubuhi. Hataki kufanya kazi nzito. Nataka hizi kazi nyepesi nyepesi. Kazi tu ya pesa kidogo. Natoa 20 utosha kina uoni ikiwa pesa nzuri. Lakini hiyo 20 inaweza kupeleka kwa 100. Na 100 ndio utaweza. Kama utaweza kusave 20. Unaweza 25 kutoka kwa 20. Hata 100 unaweza save. Na ule anakusunia, ule anapania kutrain kazi kama hii. Anaweza fanya nini? Mwenye, na vile nasikia iko expensive. Mwenye anafanya nini? Kutrain kazi kama hii ya nini ya operator machine, ya operate machine. Sasa mtu kama huyo pia yeye ana encourage youths kuingia kwa hizi kazi za mikono. Unajua si lazima. Lakini si training ni kali sana? Ni kali, training ni kali. Azi ni expensive. Ni very expensive. Lakini sasa we na we ukijua chenye, unajua kuna mwenye anaandikwa huko lakini angalii ile pesa alitumia. Akimaliza tu apate pesa kidogo anaanza kulewa. Hiyo ndio shida. So in your thinking ufikiri government inahitaji kufanya kitu kwa vijana wapate kuna ni kujua kazi kama hii, alafu reduction in fees ya colleges. Serikali inafaa kusaidia vijana. Unajua vijana wengi wanajiingiza kwa mihadharati kwa kuwa hawana mbele ama nyuma. Kunao ambao hawakuweza kwenda shule ya upili. Hao kama hao waliachia class 8 ama darasa la 8. Watu kama hawa wanafaa kusaidiwa. Unajua si uwezo wao kama wangepata uwezo wa kuenda mbele ingekuwa vizuri. Lakini ni ile hawakuwa na uwezo. Sasa kama wanaweza pewa kozi. Wapewe kozi ambazo zitawasaidia training. Inaweza kuwa afadhali. What are the challenges that you meet as a machine operator? The challenges that I meet as a operator. Ni kama kazi ambapo kunatokea kazi. Kunao wanakubali kazi fulani ifanywe, kunao hawakubali. Sasa challenges ni kama hizo. Unakuta mwingine anakutuzi, wanakuabuse. So kuna kwingine hata mnatumia force, inabidi sasa serikali inaingilia kati, unapewa ulinzi na kufanya kazi kama hiyo. Na hakuna any legal standing.